Mtani. Hiyo ni mtaa kwa mtaa. Kila siku ya Jumamosi tunakutembelea, tunaoji baadhi ya wasanii, tunajua mambo gani yanayojili. Ni mtaa kwa mtaa na Swax talent, au sio? Upcoming presenter Jonijo on the hit kila siku ya Jumamosi. Tunakuja kama hivyo, au sio? Sema mtaa kwa mtaa. Mama yetu, sisi tuloishia ara saba. Ajira vipi mama? Au ndo? Ya kama kawa, kama dawa. Siku nyingine tena, Jumamosi nyingine tena. Na kujia kipindi kizuri, kikari kwa ni mtaa kwa mtaa. Tukitembelea wasanii, underground na hata mastaa walio katika mkoa wetu. Nikiwa kama mimi J-Boy, siku mpeke yangu nikiwa na... Jonijo. Leo tumekutana na vijana machachari, vijana rogo bado underground katika tasnia hii ya muziki. Nisingependa kuwatambulisha, ningependa kujitambulisha wao kama wao. Ivana mambo vipi? Fresh. Kama kawa? Kama kawa. Harakati namna gani? Fresh. Na tungependa labda Watanzania wangependa kuwajua na wana Swax nzima wangependa kuwafahamu kwamba nyinyi katika ndugu zenu mnajishanaje na mnatambulikaje katika tasnia hii ya muziki. Katika kundi letu la muziki tunajulikana kama Stone Boys Forever. Yeah, Stone Boys Forever. I say nice name. Kazi nzuri washikaji, pia nimependa jina lenu, mnatumia jina zuri. Nitaka nijue kwamba hiyo Stone Boy ni mtu mmoja ama ni mmeungana, mmekuwa watu wawili, kwamba wewe na wewe ndio mnajiita Stone Boy ama ni mmoja kwa mmoja anajiita Stone Boy? Tuko wawili ndio maana tunajiita Stone Boys. Sasa mpenzi mtazamaji wa Swax Talent online, sasa nakuigia kilikuwa kichwa kipindi online, wanakwambia ni Stone Boys. Wanapenda tukapenda kujua kwa jina la mmoja mmoja anaitwa nani na ni kitu gani wanachopenda kukifanya katika tasnia yao ya muziki. Unajua kwanza kuna kitu kimoja wanajei sijakipata. Unajua kuna vitu viwili hapa nimeshindwa kujua. Kweli wamejitambulisha kama wasanii na sijajua ni wasanii wa muziki gani. Wanaimba gospel, wanaimba bongo flavor, pia tunataka tujue wapi. Stone Boy, unaimba bongo flavor au unaimba gospel? Sikujua. Unaimba bongo flavor. Bongo flavor. Mshikaji hapa naona yuko kimya sana, amekoa sana. Hivi tuweze naye tujue kwamba mshikaji, ni changamoto zipi au sasa ni vitu gani vigumu ambavyo mnapenda nyie kuona kwenye muziki wa bongo flavor wa sasa ambapo muziki unakwenda? Nyie vitu gani mnavipenda? Okay, asante sana zidi kuomba tu ni kwa kwa mzuri kukaza mzuri kupaleka zaidi. Stone Boy. Yeah. Nice name, nimekapenda sana kajina. Na jina sio hapo. Chukoni sijajua walisikia wenu kwa sababu hata kazi yetu kuna kazi moja ambayo nimeisikia inayokwenda kwa jina la kameolewa. Ni kazi nzuri ambayo inaweza kusema kama mmepiga hatua. Kwanza ni design fulani hivi ya msingi wa tofauti sana. Unajua tumezoea kusikiliza bongo flava za kawaida. Lakini huu muziki wenu umekuwa na ka vibe fulani. Ni kitu gani ambavyo nyie mmefanya ili kutufahamisha sisi? Ili sisi tujue nini? Unajua bwana, maidi yaani inabidi kwenye mziki unakuwepo mbunifu. Yaani ukisha kuwepo na idea, utakuwepo msanii mzuri. Kwa sababu sisi underground tunazidi tu kumuomba Mungu. Mzidi kutuamini na mashabiki. Mzidi kutuamini tu sisi tutafanyia kazi nzuri sana, tunaamini. Okay, Stone Boy, kuna kitu nataka nikuulize hapa. Kama mimi naweza nikasema kwamba ni msanii gani mkubwa ambaye wewe unatamani siku moja uje kuwa kama yeye? Kwa sababu sisi underground, siwezi nikasema na mkubali msanii gani. Sisi wote wasanii, mimi wote na wakubali wasanii. Maana yake wametutangulia, lazima ni wakubali wote. Siwezi nikasema na mkubali huyu au na mkubali wote na wakubali. Huyo ni Stone Boy. Vipi tunarudi tena upande wa pili? Kwa sababu leo tujatembelewa na Stone Boy peke yake. Wako ni Stone Boy ni kikosi. Wako watu wawili. No. Bro. Sasa hivi mna ngoma gani ambayo sasa hivi mmeifanya kuacha kameolewa? Ni kazi gani hivi ambayo sasa hivi mmeiandaa mmeifanya au kwa kazi ambayo mmeifanya ambayo sisi tukisikiliza pamoja na Watanzania watu wanaosikiliza wakati huu watafurahia? Ile ni kazi nzuri kidogo. Ile pale ngoma ilikuwa moja basi bado mna ngoma nyingine tunataka kuzitoa. Asante, pia hamna shida.
nafikiri kuna mambo fulani ambayo yanataka kuingiliana hapa, ila nafikiri sio mbaya kwa kuwa kuna umuhimu wa kitu ambao watu wengine wajui umuhimu wa kitu ambacho mtu anakifanya, ila tunaenda nazo hivyo hivyo. Niwashukuru sana Stone Boy kwa ushirikiano wenu mliotuonesha, kwa sababu tumeamua leo kuwatembelea na kufanya interview pamoja na nyie. Nafikiri siku ya leo ni nzuri, Jumapili leo tulivu, Jumapili njema. Nafikiri ni kila Jumapili tutakuwa tukifanya, japo tulikuwa tumefanya Jumamosi, lakini kutokana na mambo ambayo yaliingiliana kwao kipindi kilivumika kidogo. Hii ni mtaa kwa mtaa, ni kila Jumapili kuanzia saa 7, na ni kila msanii ambaye yuko ndani ya mkoa wa Rukwa Manispaa Sumbawanga tutamtembelea na tutafanya naye interview. Bana, labda bwana Jay naye ana mawili matatu ya kuwauliza, nikabidhi kipaza. Asante sana Jones. Bwana, mimi ningependa mtupe kionjo kidogo, karaba kidogo kwa kani kameolewa. Ile nyimbo nimeikubali sana, sio mimi tu bali wa Tanzania wengi wameikubali. Na pia wasanii wenzao mkoa wa Rukwa pia wameikubali. Sasa ningependa mimi kutoka kionjo kidogo, walau wa Tanzania waweze kujua ni nini mnachokifanya na waweze kupata support. Mbaganika shamba kamegukia kudanga, kameolewa kujuma gana shepu yani kamekalaza, kameolewa nisema gataka kwa singo za lendo mekashinda, kameolewa sita mekunywa talitaka kubuzwa, kamezidiwa kameanga zabi. Asante asante Stone Boy. Asante wazee, tunashukuru kwamba Stone Boy anatupa vitu, anatupa ladha nzuri ambazo kiukweli tunafika, tumesikia ni kama burudani nzuri ambayo nafikiri hujasikiliza vizuri, ni ladha ya mdomo, ila kuna kionjo ambacho ni ngoma yao mpya ambayo video kwa sasa hivi wanaifanya, na tutawakaribisha wote mtaweza kuipata. Bado hujasikia kionjo kwa mnyama mwenyewe ambaye mimi ndo nakubali sana, yani nikisikia huyo mshikaji ai sana sisimka vibe kama lote, tumkabidhi kwa kipaza atupe ladha. Wigo, ah, mtoto anabonge la siko, kwa luma, diko, kame chutama kame kaa kwa chini, kanani buta, nije kwa chini, nipe nyama kwa nyama, kwa chini ukiinama, nisuka cha ijama, kwa chini ukiinibana. Asante. Awana Stone Boy wanazidi kutuka la zao sio, nila fikini kati zao nzuri wanakuja na ujiru mzuri, ndofoti na tasnia ya mziki wa kwetu hapa, wanafanya vitu fraze, yani wanaongeza ladha kwenye mziki. Au vipi nasemaje kwa Jay? Hiyo ni kama kama madai. Bwana, hizi ni kwa masomo mbili kali. Kuna kameolewa na hiyo tingisha wezele. Bwana, bonge la ngoma, bonge la song. Au sio? Bwana, kwa kumbi hizi ngoma unataka kupata mtandaoni, yani sio kipio bila kudownload. Ila kameolewa hivi sasa na nimesikia tetesi chini kwamba iko kwenye harakati ya video. Vipi tutegemea nini hiyo video? Ah, ni siri tu, ni siri ila video mtaipata, sio muda video mtaipata. Stone Boy wanazidi kutukimbiza au sio? Hadi sisi mafizenta mna Stone Boy wanazidi. Hao ni Stone Boy, ni Stone Boy hizi. Hiki ni kipindi cha mtaa kwa mtaa, tutembelea wasanii underground hata mastaa wa mtaa wetu. Kama inspire ya mkoa Rukwa. Tutaendelea kuwatembelea na hiki kipindi kwa kila Jumapili kwa saa 7 mchana. Mpaka majira ya 8:30 mchana. Bana, nakwambia hivi, usisahau kusubscribe, like na comment. Ingia kwenye YouTube channel yetu, andika Swax Talent, utapata channel yetu pale, subscribe, comment. Pia unaweza kupata comment nyingi za wasanii mbalimbali kutoka mkoa wa Rukwa. Pia tuko na dancers. Sitaki niwazungumzie sana. Muda sio mwingi. Nao tutakuwa nao live. Mtazidi kuwaona. Pia mimi niseme tu kitu kimoja, upcoming presenter Jonicho, nyuma ya kamera ni Mchicha Boy, anazidi kutuchuti na mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Basi bila kupoteza muda umetupa mkono sana, tuweze kujua sasa kwa washikaji zetu au wasanii wetu watatuambia kitu kimoja kwamba ni kitu gani wanawaambia wasanii underground kama wao ambao wanaanza muziki kama wao, wanawaambia nini? Sisi hapa ni kumuomba tu Mungu jamani, kufanya kazi. Msije mkaja mkasahau eti msiki nini. Ni kumuomba Mungu tu kufanya kazi, yani jitahidi hata kama una kipaji chochote endelea ukionyesha. Kuna siku Mungu atakusaidia. Asante sana. Asante bana, bila kupoteza muda basi tumpate na maneno ya mshikaji, naye anawaambia nini wasanii underground ambao wanaanza ila wanashindwa kusupportiwa na watu ama wanashindwa kuungwa mkono zaidi, mziki wao unazidi kupotea. Anawaambia nini?
Asante basi, bila kupoteza time tulikuwepo nao ni Stone Boy. Asante.